Mambo. Wow. Unaitwa nani? Look nice. Naitwa Andrew. Afro, afro mama ye, mtoto wa Kisagana mama. Mimi naona kama anapoteza muda yani watu wengi. Kila kitu on point. Nilitegemea kufaulu kwa sababu ndo nilichokilenga zaidi. Mwenye 45 ndo nani? Unaenda da. Ah, ndoto zangu za muziki bwana ni kuwa msanii mkubwa na kupata maendeleo kupitia muziki. Kwa hiyo kila siku nimekaa naota na nafikiria na waza nini nifanye. Na nikaona BSS ni sehemu sahihi ya mimi kunitambulisha kwa watu na kubadilisha maisha yangu yote kwa ujumla. Waone kitu ambacho tumewaandalia kwa sababu sisi ni watu ambao tunawakilisha Mwanza. Asila za nini we bwana? You are very good. Ladies and gentlemen, all the way kutoka Mwanza. Igwe igwe lelelele. Top 5 ushindi ni wa kwako kabisa. Mimi nataka kuwa mshindi wa BSS ili nibadilishe maisha yangu kwa sababu ninaamini BSS itanibadilishia maisha yangu zaidi kwa sababu mpaka sasa hivi tayari nishaona mabadiliko hata kwa hii hatua niliyofikia. Kwa hiyo malengo yangu mimi ni kubadilisha maisha yangu yote kwa ujumla, kimziki ya sasa. Familia yangu pia inanitegemea kwa kiasi kikubwa sana. I'm going to baby to make me feel alive. Umefanya vizuri sana. You're good. You're one of the best. I say top 3. Nimeingia najisikia furaha sana. Hivi unajua haikuwa kazi rahisi eh? Yaani haikuwa kazi rahisi kwa sababu ushindani ulikuwa mkubwa kama mlivyokuwa mnaona. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni furaha zaidi. Yaani Mungu mkubwa sana. Yesu ni baba yangu, siyeshindwa kawe. Yesu ni baba. Baba yangu asiyeshindwa kawe. Oh, nina baba. Nice performance. Asante sana. Asante sana. X factor ana X factor fulani. Endapo kama nitabatika kuwa mshindi pia nitajiendeleza kimziki. Pia kuna percentage ambayo nitaitoa pia kwa kusaidia watu wasiojiweza, namaanisha walemavu, mayatima, watu ambao wanahitaji msaada sana katika jamii. Gonga ngoya ngoyo ya ngoyo. Lego, lego. Ukiona Christian Mbela ametabasamu yani wewe ujue unaenda kushinda. Nashukuru sana BSS kwa kuniamini. Nashukuru sana pia Watanzania. Na mimi sitawaangusha kwa sababu ni furaha ambayo siwezi hata nikaielezea. Ni furaha ambayo haielezeki kwa upande wangu.